insecurity kwa Kenya haitamalizwa kwa kutumia nguvu ya kiaskari. Insecurity kitu ya kwanza ni kuwa na Marshall Plan ya maendeleo. Sisi tumeketi chini na tulikaa na tukaongea na naibu wa rais na viongozi wote wa West Pokot, Elgeyo Marakwet na kwenda hata Baringo. Tukasema tunataka kitu inaitwa a Marshall Plan ya kujenga Kerio Valley Region. Tunajua tuna watoto wetu ambao wako katika uwizi ya ng'ombe, wako kwa Elgeyo Marakwet, wako West Pokot, wako Turkana, wako Baringo, wako Samburu, wako Laikibia. Mtu asikudanganye bwana speaker ati mtu mwizi wa ng'ombe ni mtu Pokot, hapana. Wako kwa jamii zote na ni walifu. Lakini kwa nini waingie katika hiyo walifu? Kwa sababu wamewachwa ile maendeleo ingefanywa kwa Kerio Valley Region kwa miaka 60 tumekuwa nazo haijafanywa. Tunataka Tiati constituency for example kwa West kwa Baringo County ambayo ni constituency size yake ni kama Elgeyo Marakwet kuongeza nusu. Tunataka hiyo constituency ipewe bilioni ya pesa tufungue mabarabara, mashule, matufungue makanisa, tufungue mabarabara mpaka hiyo area iweze watoto wetu wote waende shule. Those are the things we want to do. Lakini kuna watu wengine wakati sasa wamekosa network. Wameshaisha kabisa, imekuwa kama ile kabisa imesaulika. Yeah? Sasa kwa sababu hakuna kitu kingine wanaweza fanya kwa siasa, wanakimbilia propaganda. Nia yao ni kusema ati wao unajua unajua William Ruto akikuwa president kwa West Pokot utafanya operation. Saa hizi operation inaendelea Marakwet. Saa hizi operation inaendelea West Pokot. Saa hizi operation inaendelea Laikipia. Kama wao wako ndani na wanasema wako ndani ya Uhuru na Raila, kwa nini wasiende kusimamisha hiyo operation kama hiyo ni ndani? Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukrani.